أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن الحكيم. Tuendelee sasa kwa pamoja sote. Vipi, tumefika hapo? Naona hamwendi mbele, mtazamana tu. Haya, sawa. Hapo tulipofika sio mbaya. Sasa hivi atasoma Hudhaifa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن
لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم kikubwa kinachotakiwa katika kusoma si tumesoma ahkami kule mwanzo tukaambiwa kuna mada zinazovutwa haraka mbili mbili zile maddu tabi'iyu maddu asliyu sio basi hakikisha katika kisomo chako uvutaji wako wa mada za haraka mbili zilingane huo ndio ufundi wa kusoma Na tukisema huna inaguniwa kiwango cha haraka mbili. Hakikisha ukisoma, linganisha huna zote unazokutana nazo. Sawa. Hii itakusaidia kisomo chako kiwe chenye mpangilio wa kisheria. Isionekane kwamba hapa pana mada ya haraka mbili. Mbona hapa imevutwa nyingi? Mbona hapa zimepunguzwa? Kwa wale wenye kujua watajenga maswali, majibu utakuwa huna. Tumeona vizuri. Kwa hiyo katika kusoma katika mtwala wako zingatia ahkami ambazo tumejifunza zifanye kazi zikurekebishe katika kiraa chako. Tumeona vizuri eh? Basi ni hayo nataka kuyasema. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز
صدق الله العظيم.